Yani hilo lazima kieleweke. Kwa sababu mimi nishachoka na tabia ya dada. Kila siku kanisani, kanisani. Nimefikia hatua mtoto asomi, yeye na kanisa, kanisa na yeye. Sisi tunapenda shida, tunashida kwa mtoto sisi tunataka sisi. Oya, nishachoka mengi. Leo huyu atoki huko ndani. Hamna kwenda kanisani leo ndio ndio hapa usio. Hamna kwenda kanisani leo na mtoto. Mtoto anabaki nyumbani. Leo mtoto anabaki. Leo mtoto anabaki. Hamna kwenda mtoto. Wewe baba unaenda nenda pikia mtoto leo aende. Nimeambia muniache ni. Muniache ni kwa sababu kwa ndani utulie. Nimeambia. Hamna kwenda kanisani nishakwambia. Nimeshawaambia niacheni. Nishawaambia niacheni. Hamna kwenda kanisani. Na mtoto leo utoke hapo uende hapo. Niacheni mimi nimfuate Yesu.
wa sadaka za mizimu wewe Wambie sitofanya hivyo mimi lololo Namtolea sadaka Mungu wangu ambaye ameniponya ambaye ameniokoa mimi lololo Wachungaji wafundisheni watu kumjua Mungu Na sisi waimbaji tuimbe watu wamjue Mungu Paulo na Sila waliomba gerezani Oh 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 Mungu aliwasikia Mungu akawafungua Stefano alipigwa mawe lakini alimngangania Jehova sama lo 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 Usikubali kutenda dhambi wewe mwanadamu Usikubali usikubali wewe mwanadamu Mngangania Jehova sama mngangania Jehova sama wewe Niacheni nimfuate Yesu. Mwacheni mtoto wangu amfuate Yesu. Nyinyi kama hamtaki mmekalia majungu, mmekalia mambo ya umbea, mimi nimeokoka. Naenda mbinguni.